Harmonize amerudi Marekani, lakini Harmonize amerudi kwa kuja na tukio zito ambalo linamhusu Diamond Platinum na WCB. Ukiwa kama DC, hivi ni sawa Harmonize kuanza kuongelea matukio yaliyopita? Of course, unajua binadamu wanasema, kwa imani yangu wanasema kulul haki wa inkana murwa, sema ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichokifanya yeye ameongea ukweli japo ukweli unauma. Ameongea ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichofanya ametapika nyongo. Kwa alichofanya ni vizuri, yuko huru, anaweza kufanya maisha yake. Unajua katika maisha amemkubali mazuri asifiwe, mabaya yakemewe. Mshapata interview ya Harmonize imeenda kuwakomboa watu maisha. Leo Lavalava ataenda kupata mkataba mzuri, watabadilishiwa vipengele, haizi kuchukua 130, ataweza kuchukua pengine 50 au 60. Mdogo wangu Zuchu na anaweza akapata pazuri, hatachukua tena sasa nani Laval, nani ule mwingine, na acha yule nani huyu mwanaume huyu Lavalava. Kwa hiyo sasa hivi hatachukua, alikuwa achukua 115, sasa hivi hatachukua 15. Kwa hata panda. Kwa ile interview inafanya hayupo kule. Usimsikie babu tayari anasema yule hayupo WCB bwana. Yule yupo kwenye media. Kwa yule ile imeenda kuwasaidia watu kwenda kupata maisha mazuri, kwenda kuamsha mtu kujua kumbe ninachokifanya sio kizuri, sio kizuri. Kwa ile interview imeenda kukomboa maisha ya watu. Na niwaambie Watanzania, watu wengi tumepitia vitu kama hivi. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi, ukiona ukiona kijana kama Harmonize anasimama na kuongea, ni kujipongeza na ni kusikuafiche. Harmonize amepigwa na wasanii wengi wa ndani. Wengi, na mmeona Burna Boy amemsupport. Burna Boy kasikiza interview mwanzo mwisho. Burna Boy alikuwa anamlaumu Harmonize kwenye show yake ya Burundi ile. Alikuwa hajaenda, alienda kuperform, na alivyoenda alilipa dola, alilipa milioni 10 huko tena. Mchezaji na kuperform. Kwa hiyo Burna Boy alikuwa na kinyongo. Lakini Burna Boy baada ya kusikiza interview akafasiria, akatafsiriwa, akasema da, kumbe mshikaji sio mtu mbaya, mshikaji kumbe watu walikuwa wanamkazia. Ndio maana akamposti na kataja kabisa brother. Mchezaji ile inaonyesha kuwa tayari Harmonize simu zetu. Na tutegemee collab yeye na Burna Boy. Na mnajua Burna Boy wa moto. Ananiambia akirudi Dubai anakwenda kufanya collab na Burna Boy. Kwa hiyo lolote linawezekana. Kikubwa mimi niwaombe waandishi, huu ndio wakati wa kumbeba Harmonize. Ni kijana anaingia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili. Nyerere aliingia, wapiganaji uhuru aliingia, lakini yeye anaingia kwenye kumbukumbu kuwakomboa wasanii. Hakuna msanii anaweza kusimama kuongea yale aliongea Harmonize. Ninatamani kujua kwa kweli umelipokea vipi. Tumeona Babu Tale ameweza kumention majina ya watu ambao hawastahili kuwepo katika industry pamoja na jina lako lipo. Hii kwako imekaa vipi? Unajua kuna mda mwingine natakiwa nitumie elimu yangu. Mind you na degree mbili. Sawa? Na degree mbili na vyuo gani? University of Dar es Salaam na Mzumbe. Kwa leo nje nishindane na mtu ambaye ana hata form 6 sijui kama alifika. Ni Babu Tale. Sasa kwa unaniulizia nani? Yaani mimi kabisa, of course, mimi na degree mbili. Yaani mimi labda ni argue na wewe nitake. Kwa kuna maswali mengine unaniuliza kama unataka ni yaani nitakuwa na wanasema yaani nitakuwa siitumie elimu yangu vizuri. Of course upeo wake kafikiria hapo. Ndio maana tunapokwenda chuoni, ahondi chuoni, university kwenda kupata ajira, unaenda kupanua upeo wako wa kufikiri. Yaani mawazo yako yanakuwa makubwa. Kwa hiyo yeye pengine uwezo wake ndio pale kafikiria pale kamaliza. Guys, you have to respect him. Sio wote walipata nafasi ya kwenda chuo kikuu. Sio wote waliweza kufaulu, kwa sababu kwenda chuo kikuu lazima ufaulu. Mind you, form 6 na 1 my brother, tusichukuliane poa. Kwa hiyo uwezo kwenda chuo kikuu bila kufaulu. Kwa hiyo uwezo mimi leo nikimchukua mdogo wangu au nikimchukua mwanangu Marichui ambaye yupo sasa hivi darasa la 3 anaweza akafikiri vizuri kuliko huyo mtu unaloniambia wewe. Babu Tale. Of course. Ana akili nzuri mtoto wangu. Kwa mimi siwezi kusema nijibu eti ameniambia kitu fulani nijibu. Mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu. Kwanza nikijibu nitakuwa nimejivujia mwenye heshima. Na ndio maana nimeshangaa watu wanaojibu. Ametumia uzoefu wake wa kwenye game. Sikatai my brother. Kuna muda lazima utumie IQ extra Mungu alichokupa, na kuna muda unatumia uwezo. Kama kungekuwa uwezo kunampa mtu ajira, kuna watu walimu wasingosimamishwa ambao walikuwa hawana vyeti, au sio? Tupo taifa hili walikuwa hawana vyeti wasingosimamishwa. Mtu amekaa kwenye kufundisha miaka 15, lakini alipokuja marehemu Magufuli alisema kama una cheti ajira unaachia. Kama ingekuwa uzoefu unamfanya mtu abaki kazini, wangebaki. My brother, kuna wakati hauhitajiki uzoefu, kuna wakati inahitajika elimu na upeo. Kwa hiyo mimi hilo swali siwezi kulijibu, kwa sababu mimi nawaza vitu vikubwa vizito. Mimi leo niulize
mipango ya taifa hili hasa kuendeleza harakati alizofanya Harmonize. Niulize maswali yao mazito, nitakwambia mkati mikakati mikubwa. Niulize mipango ya kuweza kufanikisha vijana kukomboka, kupata mikataba kama aliyopata Ibra, Angela, Country Wizo, Chidi, mikataba mizuri ambao haiwabani kufanya shughuli zao za maisha ya kila siku. Niulize vitu kama hivyo. Lakini unauliza vitu ambavyo mimi siwezi kuvijibu. Mtu kasema Mwijaku mpumbavu mwache. Mimi nitasema Mwijaku sio mpumbavu. Yani mimi nikaanisema Mwijaku mimi sio mpumbavu. Nitakuwa nimejikosea heshima. Nimesoma O level miaka 4, advance miaka 2, chuo kikuu, Mzumbe UD. Kweli hao wote maprofesa wamenifundisha hawajai kusema wana Mwijaku mpumbavu. Maprofesa nimefundishwa nao. Hawajai kusema kunyosha kidole Mwijaku mpumbavu. Leo mtu anakuja asema Mwijaku mpumbavu. Kweli mimi nikaeni shindani niseme nijibu mpumbavu? Hapana, sina siku kuna nafasi ya kujibu mimi. Yako hauna majibu, basi tupe tu neno moja ambalo litakuwa limemaliza haya mambo yote. Kabla neno moja. Neno moja kwa Babu Zale ndio tunahitaji, alafu tutaendelea na story. Kila unajua utafika wakati maji na mafuta yatajitenga. Umeshalipata eh? Hata ukienda mtoni mamba na kenge watajitenga. Kwa hiyo kila kitu kitajulikana. Maji ataenda upande wake, mafuta ataenda upande wake, kenge ataenda upande wake, vyura ataenda upande wao. Kwa hiyo kikubwa tu nimwambie tuendelee kula pilau. Nyama ziko chini. Sawa, Mwijaku baada ya Harmonize kufanya interview kubwa, ilikuwa na comment nyingi. Nzito. Kitu Harmonize ametupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Katupija na kitu kizito chenye ncha kali. Sikuwahi kujua kama anaweza akapangilia maneno ya Harmonize namna ile.